za jadi. Tumeangazia sura ya kwanza, tukaangazia sura ya pili, na mwalimu majuzi alizungumzia swala akasema tutajua hilo katika sura ya tatu kipi kilichojiri. Kwa hivyo mwalimu, tuanzie pale. Watu wengi wanataka kujua kitu ambacho kilichojiri ni kipi ya sura katika sura ya tatu sasa. Lakini kabla uanze katika sura, ama kabla uingie katika sura ya tatu, kuna wale ambao wanaungana nasi kwa hivi sasa mwalimu. Pengine utaanzia nyuma kidogo ndiposa ufululize hadi katika sura ya tatu. Ninakubalika hata katika taaluma yangu ya walimu. Nisipofanya hivyo profesa wangu atashangaa nifunze vipi, kwa sababu mwalimu lazima ufanye marejeleo ya somo ambalo litangulia. Tulianza kuangazia mtiririko sio wiki jana tu, wiki ambayo imetangulia jana. Tulianza na sura ya kwanza. Katika sura ya kwanza mambo makuu tumesema kwamba ni hali halisi kwamba mangwasha ni msika mkuu, moja kati ya wahusika wakuu. Sipendi kusema msika mkuu kwa sababu kuna wahusika wengine wakuu. Alikuwa katika kanisa fulani baada ya kutoroshwa katika eneo fulani ambalo lilikuwa linaitwa Taria kwa sababu ya masuala ya kisiasa, ubaguzi na chuki ambazo zilikuwa zinaendelezwa na wale wanasiasa. Baadaye kutoka pale akafika katika kanisa fulani. Sura yote hiyo ya kwanza akawa anazungumzia maisha yake. Kwa hivyo tukaanza kutoka katika hali halisi tukaenda mbinu rejeshi. Kwa hiyo sura ya pili tuliangalia mbinu rejeshi kwa sababu mwandishi alitumia mbinu hii kueleza haswa nini kilitokea kabla ya mangwasha kujipata katika kanisa fulani ambalo alikuwepo pale. Katika sura ya pili tulipata vitu vingi sana vilikuwa vinatokeza. Jambo la kwanza ni kwamba ndoa ya mangwasha na Mrima ilikuwa imeingia matatizo. Mrima alikuwa kashatoweka katika ndoa, hajawajibika, amemwacha mangwasha peke yake na watoto wake wadogo wawili, Sayore na Kajewa. Na ikawa kwamba mangwasha ameingia katika uraibu wa pombe, alikuwa ameasi familia. Na kitu kingine ambacho kilikuwa cha ajabu ni kwamba mmoja kati ya maasidi wa Mrima ambaye alikuwa anaitwa Sagilu, mzee fulani ambaye ni katili, vile vile mzee ambaye ni rafiki wa karibu wa Mtemi, alianza usuhuba na akawa karibu tena na nani, na Mrima. Akawa anampatia pesa, anamfadhili, na Mrima vile vile akawa ameingia katika mtego wake, akaasi familia yake, akamwacha mkewe, akaanza kunradhi kuingilia masuala ya ulevi, na alikuwa anaingia katika eneo fulani ya inaitwa Pondamali ambapo walikuwa na mama pima kule akiuza pombe na kadhalika. Kwa hivyo tuliacha pale ambapo mangwasha alikuwa amesema kwamba Mrima amebadilika, lakini kuna wakati fulani Mrima akaja nyumbani na akawa amebaki pale wiki nzima. Akawa anajiuliza iwapo Mrima amebadilika au inaweza kuwa pengine yupo tu kwa sasa, lakini tena atabadilika arudi katika pombe. Naam, sura ya pili ilitamatika pale. Sura ya tatu bado tunaendelea vile vile na mbinu rejeshi, lakini tena mwandishi huyu Profesa Clara Mamanyi alisuka kitabu hiki vizuri sana, kwa sababu katika sura ya tatu tena hajaendeleza yale masuala ya Mrima, lakini bado anazungumzia mangwasha. Kwa hivyo ametutoa katika masuala ya mangwasha na mabadiliko, Mrima na mabadiliko yake kunradhi, na ameanza kushughulikia swala nyingine tofauti. Kwanza kabisa anajaribu kutueleza, anasema Waketu walikuwa watu wenye bidii wa kufanya kazi na walijulikana mjini Taria kwa kazi yao na nchi ya Matuo kijumla, kwamba ni watu ambao wanafanya kazi. Hawakubagua kazi, walikuwa watu ambao wanafanya kazi yote waliopewa. Wengine walijifanikisha sana katika biashara kufikia kiwango kwamba walijenga maduka makubwa, maduka ya kijumla, ile tunaita supermarket, nyingi sana. Isitoshe, kiongozi wao alikuwa anaitwa Lonare. Hao walimtambua. Ndio maana nakwambia siasa ni vitabu hivi vinazunguzia maneno fulani. Kwa jamii tunajua wanatambua rais wao kama mtu mwingine tofauti. Kwa hivyo hao Waketwa pia walikuwa wanatambua Lonare kama kiongozi wao rasmi. Kumbuka kuna Mtemi ambaye yupo, Mtemi Lusulia, ambaye ameketi katika watamu, amechukua tamu ya uongozi kwa mara ya ngapi? Awamu ya pili. Lakini wao wenyewe wanajua kwamba kiongozi wao ni Lonare. Lonare ambaye hakushiriki katika uchaguzi. Katika sura ya kwanza tulipata kwamba alitekwa nyara. Kabla tu ya uchaguzi alitekwa nyara akatoweka. Kwa hivyo wafuasi wake wakawa wamekasirika na ghadhabu, wakadhani kwamba aliwaasi na akawaacha wakati wa matatizo. Lakini sivyo, kwamba yeye alikuwa ametekwa nyara. Baadaye sasa alijitokeza baada ya Mtemi kushinda uchaguzi na kupata hatamu ya uongozi. Lakini mwisho wa siku bado alipendwa sana na watu. Ninasemekana kwamba vile vile bado ari yake ya kutafuta kiti
cha mtemi katika eneo hili au nchi ya matuo ilikuwa bado ipo. Na watu wanasema kwamba yeye alikuwa anapenda watu. Alitaka uongozi kwa sababu alikuwa anapigania haki za jamii. Wala hakuwa na tamaa ya pesa na mali. Sasa, vyama vilikuwa viwili pale katika nchi hii ya matuo. Kuna chama cha utawala ambacho kilikuweko pale, iletwa chama cha mamlaka chake Mtemi Lusilia. Na unajua hata wametumia neno mamlaka kwa sababu yupo kwenye atami uongozi. Kisha kulikuwa na chama cha ushirikiano. Chama chake sasa nani? Huyu Lonare. Pengine waliita chama cha ushirikiano kwa sababu ya kushirikisha watu ambao walikuwa nakandamizwa na uongozi wa Mtemi Lusilia. Sasa uchaguzi ulivyokuwa unakaribia, Mtemi Lusilia yupo kwenye hatamu ya uongozi. Huyu jamaa wetu Lonare vile vile anataka hatamu ya uongozi. Kwa hivyo kama kawaida siasa zikaanza kushamiri. Na tatizo ni kwamba Sagilu alikuwa mwanabiashara. Kuna wakati fulani Sagilu vile vile alitaka kuania ubunge. Sasa Sagilu kutaka kuania ubunge ni kawaida kwa sababu rafiki ya Mtemi alienda kutafuta tiketi katika chama cha Mtemi ili awanie ubunge katika nchi hii ya matuo. Alipokuwa anatafuta nafasi ile, Mtemi Lusilia ana vile vile anajaribu kutafuta nafasi yake kuwa kiongozi tena katika awamu nyingine tofauti. Kitu ambacho kilijitokeza hapa katika sura hii baada ya kuelezwa kwamba wananchi wa hapa walikuwa wenye bidii, tunaanza kuangalia ubaguzi na unyanyasaji, kwa sababu wanasema kwamba Lonare alitia fora sana katika biashara ya magari. Na sijui kwa nini wananchi wengi ambao wanafanya wanataka kuingia kwa siasa, wengi ambao najua ambao huwa wanapigania haki za upinzani wapo katika biashara ya magari sana. Sitaki kuwataja lakini tunawajua. Ukienda mjini Nairobi kuna wale tunajua. Ukija hapa Bungoma kuna Bungoma wapo tunajua. Kakamega kuna wale Kakamega ulisikia sana. Ulisikia wakati fulani kuna, sitaki kuzungumzia maswala lakini kuna mtu fulani ambaye alikuwa anasema mtu alifanya sijui nini, sijui mke akafanya nini eh, lakini pia tunamjua anafanya magari sana, biashara ya magari. Kwa hivyo Lonare alikuwa akifanya biashara hii ya magari. Lakini aliteswa sana na serikali. Mara nyingi lori zake na magari yake alikuwa anashikwa hata bila sababu. Wengine wakawa madereva wake wengine wakawa wanafutiliwa leseni mbali za kuendesha magari. Lakini yeye mwenyewe inasemekana hakushtuka sana. Alijua kwamba ni vita vya kisiasa tu. Na ipo siku hivi vita vitafanya nini? Vitakamilika. Wanatuambia, mwandishi anatuambia kwamba huyu Lonare alikuwa na watoto wangapi? Watatu. Kana kwamba yeye alikuwa mketwa ambaye yeye ni mketwa. Kumbuka wakule ndio wale ambao wana pesa. Yeye ni mketwa lakini yeye angaa anamiliki biashara na vile vile ana mali kidogo. Sasa huyu mketwa naye shida yake ilikuwa moja kwamba watoto wake walipoanza biashara hii, biashara ya kutoajiri watu katika nchi. Hasa si watu walikuwa hawaajiriwi. Watu ambao wanatoka katika kabila fulani walikuwa hawaajiriwi. Kwa hivyo alivyoona vipindi na vitimbi vya Mtemi vimezidi vya kutoa ajiri waketwa, alichukua watoto wake akawapeleka ng'ambo kusomea kule. Kwa hivyo watoto wake watatu na mmoja amemwacha aitwa Lombo. Hasa watatu wale walienda wakasomea kitinda mimba kwa Lombo, lakini kuna watoto watatu wote wakaenda wakasomea kule. Baada ya kusomea kule wakapata kazi kule na ajira. Lombo naye alisomea udaktari, taaluma yake ilikuwa udaktari, lakini akamhakikishia babake Lonare kwamba atarudi nchini ili asaidie watu wake. Na watu wake hamaanishi nchi ya matuo, anamaanisha kabila la Waketu. Kwa hivyo tayari ukabila umekita mizizi katika nchi hii. Lonare naye vile vile kibahati mbaya hana mke. Mke wake aliaga dunia. Kwa hiyo yeye hakuoa. Kitu alifanya ni kwamba aliwatunza watoto wangapi? Watatu. Wakawa wanapata malezi ya mama na baba kutoka kwa mtu mmoja ambaye ni Lonare. Shida ambayo ilikuwepo kwamba sasa matatizo ya nchi ya matuo ipo yakaanza kujieka wazi. Ubaguzi ukawa ndio unaendesha nchi. Kwamba nchi inaendeshwa katika utabaka, ukabila na ubaguzi. Hata katika maeneo ya kazi kwamba wafanyikazi wengi wa kutoka katika jamii ya Waketu, wananchi wengi hawakupata nafasi za kazi. Na iwapo wangeitwa katika usaili ama ile mnaita interviews, maswali ambayo walikuwa wanaulizwa ni maswali ambayo hayakufungamana na kazi ambayo walipewa. Kwa hivyo walikuwa wananyanyaswa na wengi hakupata kazi. Na wale ambao walipata nafasi ya kuolewa na wakule, huenda walipata kazi katika serikali. Lakini ilipogunduliwa tu kwamba walikuwa ni Waketwa, basi wangefutwa kazi. Kwa hivyo tunaona maudhui ya kazi, nafasi za kazi, uchumi, utabaka, ubaguzi na ukabila ukijitokeza sana
katika haya masuala ya uongozi wa mtemi Losulia. Kitu kingine ambacho kilifanyika ni kwamba watu wa wakule wale, kumbuka tukifanya tathmini ya anwani, na sasa hivi hata unavyoangalia kuna mlima pale tulisema upo, na kuna nchi ambayo ni tambarare, kumaanisha kwamba kuna tayari masuala ya ukame upo, na kuna kijani pia vile vile kumaanisha kwamba kando na kwamba kuna masuala ya ukame, kuna afueni kwamba kuna wakati fulani pengine nchi itapata afueni na watu watafanya nini, watapata nafuu katika masuala ya mazingira kuwa mazuri. Sasa ukiangalia vizuri katika nguu za jadi, ukiangalia ile picha ambayo ipo pale, nilisema kwamba wakati niangalia ufafu wa nani kwamba swala la la wananchi hawa kukumbwa na matatizo ya ukame imeshughulikiwa katika kitabu. Yalishughulikiwa vipi? Wananchi walianza kukata miti ovyo ovyo, biashara ya miti, wakaanza kunajisi mazingira, wanakata miti ovyo ovyo. Kama kukata miti, wakawa wanachimba, wanachimba migodi, wanachimba mchanga, wanavuna mchanga, ni biashara sasa inafanywa. Hawakujali kila kitu kingefanyika mwisho wa siku. Kwa hiyo wakawa wakifanya hivyo, wengine walikuwa wametafuta mashine za kufanya hiyo kazi, wengine nao wakawaajiri wale waketwa, wale waketwa ambao wamesoma na wameshindwa kuendeleza masomo kwa sababu ya ukosefu wa pesa, walipewa kazi hizi za kuchimba migodi, kuchimba kokoto na kuanza kuuza. Mwisho wa siku mazingira yakabadilika kwa sababu miti imekatwa, tunaingia katika jangwa, mchanga umevunwa, mashimo yameongezeka, na wakati fulani inawezekana mvua ikinyesha kwamba mashimo yale yalisheni nini, maji. Watu wengi ambao walikuwa wanapita kule ambao ni maskini wakawa wanapotea katika mashimo haya, wanaingia kwenye maji, wanaaga dunia. Kwa hivyo ikawa kwamba nchi hii sasa hivi imechukua mkondo tofauti kabisa. Wakulima wakashindwa, wakachanganyikiwa kuhusu majira. Unajua majira bili huku sijui ni magharibi huku kuna kuwaje, lakini nina uhakika kwamba kwa kuna muda fulani kufika watu wanajua ni wakati upa upanze, na wanajua pia vile vile mvua inatarajiwa kuja kwa wakati fulani na utachukua muda fulani. Hata nimewasikia wengi wakizungumza kuhusu mwezi wa tatu kwamba ni wakati wa mvua, pengine kuna mvua utakaofika wa upanzi, wa kutayarisha mashamba na kadhalika. Sasa wajua hiyo inawasaidia kujiandaa ndipo wafanye nini, waanze kushughulikia masuala ya nini, upanzi. Sasa hawa watu wamezoea kwamba pengine majira fulani ya mvua, ikawakanganya kabisa, hawakuwa wanaelewa kwamba wapande lini na watatarajia mvua wakati huu, wakati upi. Kumbuka ukiharibu mazingira, mvua na chemchemi ya mvua huwa inafanya nini, inaingia kasoro. Kwa hivyo hawa wananchi wa Matuo wakawa na matatizo ya kufanya nini, kujua hasa wale wakulima kujua kwamba je, tunafanya upanzi ama tutafanya upanzi, na ni muda mwafaka ama si muda mwafaka. Kwa hivyo unaona kwamba njaa ikaanza kubisha hodi, na wakati njaa ilibisha hodi watu walihisi njaa, unajua njaa huwa ni shida. Wakati njaa ilifika katika nchi ya Matuo, kama kawaida watu wengine wenye nguvu katika serikali wakaanza kuhodi bidhaa, kwamba wanachukua mahindi wanaiweka. Unaona ni ujinga ambao nilikuwa nasema kwamba mtu ananunua kitu fulani kisha anakiweka. Sisi tunang'ang'ana tu hatuna sukari, lakini kuna ng'ombe fulani ameleta sukari sehemu fulani, ametulia nchi nzima ina sukari lakini yeye ametulia. Unaenda katika duka za kuuza bidhaa, sukari haipo, lakini kuna mtu fulani ameweka lori takriban tani kama hata 1200 sukari ameweka mahali. Wakati sukari itaisha kabisa, bei sasa itoke kama tuseme kama shilingi 500 mpaka 800, anaamua sasa kutoa sukari na anaiuza yote kwa bei ya juu. Inafanyika hata katika nchi hii, katika nchi ya Matuo. Kuna jamaa ambaye alichukua nafasi hii, na unajua ni unga, sijui kama unajua Matuo ingekuwa ni Bungoma hapa kulikuwa na matatizo, kwa sababu bei ya unga ndio ilipanda huko. Na jamaa fulani akawa ameshikilia unga, huyu mtu angepigwa huko vibaya sana, sababu angalie magharibi hapa sasa, ni watu wajue kwamba una unga na umetaka kuuza, umeshikilia unga, umeweka umehodi unga, ni kosa. Wakati bei itapanda juu anze kuingia watu unga katika bei, wanaweza kuja kwa wachukua unga naam, wasikuguse, wachukue tu unga na wewe na waende. Hivyo matatizo yakazidi sana katika eneo hili, na ile jambo limekukera sana kwamba mbona kunaita mbona kunaita hata ng'ombe. Unajua ndio mtazamaji aliyekuwa tunataka kusema kwamba hawa wakule ndio wale ambao wana mamlaka na wengi ni matajiri. Sasa hawa matajiri ndio wanaharibu mazingira.
wameharibu mazingira kwa sababu wanavuna mchanga wakiuza ndiposa wajiendeleze. Baada ya kuuza mchanga, wameharibu mazingira, wakulima wameshindwa kulima. Kuna mmoja wao tena ambaye ana nguvu, ameleta nini? Mahindi. Akaanza kuhodhi mahindi na bei ikapanda juu, akaanza kuuza mahindi kwa bei ya juu. Kwa jamani, huu si kuna hapa utu unakosekana. Matatizo ya njaa yakaingia, ukabila ukaongezeka. Kumbuka Mangwasha yupo. Na Mangwasha ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kama mhazili, tumesema katika ofisi ya Chifu Mshabaha. Sasa wakati hivi vitu vyote vinaendelea, kumbuka tumerudishwa nyuma, kwa hivyo tunajaribu kuangalia matukio ambayo yalitokea pale awali. Kumbuka sasa hivi tunapozungumza, hadithi hii inayopeana sasa hivi, Mangwasha hayupo na sisi hapa, yupo katika kanisa fulani. Tumerudi nyuma kuangalia matukio ambayo yalitokea. Huyu Lonare alikuwa anataka kuwa mtemi, tumesema. Lonare alikuwa na mazoea ya kuenda katika ofisi ya Chifu Mshabaha. Na si kwamba alikuwa anaenda kule kwa sababu alikuwa anawapenda, anampenda chifu, la. Alikuwa anaenda kule kwa sababu ya mtu mmoja, Mangwasha. Msichanganyike kwamba Mangwasha, si kwamba Lonare pia anamtaka Mangwasha kama kuna jamaa fulani tulisema anaitwa Sagilo. Alikuwa anamtaka Mangwasha sababu ya urembo wake. Si huyu naye ni tofauti. Japo hana mke, sijui mbona anapenda sana kuwa na Mangwasha. Lakini alikuwa anaenda kumuona Mangwasha kwa sababu ya kumtia moyo pale kazini. Alijua kwamba Mangwasha anapitia magumu, na Mangwasha alikuwa jasiri. Na alikuwa mtu ambaye anapigania haki. Haswa kama yeye tu Lonare ambaye alikuwa anapigania haki ya watoto wa kike na wasichana katika nchi ya Matuo. Kwamba yeye alitaka watu wote wasome na alitaka usawa katika masomo. Ndio maana tunaambiwa kwamba katika wale watoto wake watatu, alikuwa na binti mmoja na wa kiume wawili. Aliwapatia masomo sawa bila kubagua yeye. Kwa hivyo tunaona pale kwamba kuna swala la nguu za jadi ilikuwepo pengine, kwamba mtoto wa kike alikuwa apewi masomo. Kwa hivyo hiyo nguu ya jadi imevunjiliwa na nani? Na huyu imevunjwa na kundadhi na huyu Lonare, kwa sababu yeye familia yake amepeleka watoto wake wote wawili shule, watatu wote shuleni, na amepatia nafasi sawa, japo ni wa kike na wa kiume, hakubagua. Lakini kumbuka anapofanya hivi, nchi ya Matuo imeingia kasoro. Wenye mali na matajiri wakawa ndio wanamiliki nchi. Sasa wakawa wanaitwa wenye nchi, na wananchi wakawa wanaitwa sasa wana wa nchi, kama ambavyo inakuwa tu wana wa nchi. Kwa hivyo hao walikuwa wana wa nchi tu, kama ambavyo jina wananchi linavyokuwa wana wa nchi. Na kuna wenye nchi, sasa wenye nchi nao wakawa wale wenye pesa, wale wa kule, kabila ambalo lilikuwa linatoka Mtemi na watu wengine ambao wana nini, wana pesa. Lonare hakuchoka kuhusu kunyanyaswa na Mtemi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo alivyoenda kumuona Mangwasha afisini, wakiwa wanazungumza, Mangwasha akafunga mlango kwa sababu alisema kwamba Chifu Mshabaha huenda akisikiza yale ambayo angekuwa anafanya nini, wanazungumza. Kwa hivyo katika kufunga mlango, akamwambia Mangwasha, akamwambia Amri na Kondradi Lonare kwamba nimekuita kwa sababu nitaka kukuambia swala fulani. Unakumbuka vijikaratasi ambavyo nilikuambia vilikuwa vikisambazwa? Lonara akamwambia kwamba nitasahau vipi wakati ujumbe ulikuwa wazi kwamba nyinyi muhame kutoka mji wa Taria mrudi Dengoni. Kumbuka Dengoni ndiko kuzaliwa nani? Mangwasha. Kwa hivyo Waketwa wengi kwao asili ya kwao kabisa ni wapi? Dengoni. Lakini sasa hivi wanaishi Taria wengine kwa sababu ya kufanya kazi. Na inasemekana kwamba mji wa Taria katika miji yote, wajua kama Mombasa, Nairobi, Kisumu na kadhalika. Tuseme kama wapi? Kisumu. Kisumu ni mji mkuu, sivyo? Naam. Watu ambao wanaishi Kisumu wengi tunajua ni akina nani. Sasa katika mji wa Taria inasemekana kwamba ndio siku wa kina mtu. Ni mji mkuu. Lakini watu wengi ambao walikuwa wanaishi mji wa Taria walikuwa Waketwa. Kwa hivyo inamaanisha nini? Inamaanisha katika siasa za kura kwamba Mtemi Lusilie huenda hangepata kura nyingi kutoka mji wa Taria, kwa sababu wale watu ambao wangepiga kura pale ni Waketwa. Sasa kuna vijikaratasi vilianza kusambazwa kwamba watoke hapa mji wa Taria waende huko kwao Dengoni. Huko watu wakipiga kura wapigie mtu mwingine, haina shida sana, lakini watajichagua wenyewe kwa wenyewe. Lakini ukija hapa, huenda wale watu ambao Mtemi anataka wapite kura hawangepita kura. Kwa hiyo wakaanza kusambaza karatasi kwamba hawa watu wahame, watoke hapo, waende sehemu nyingine. Wakati wanasambaza hivi vijikaratasi,
Mtemi Msulia na pamoja na rafiki yake Chifu Mshabaha pamoja na Sagilu, wao tayari walikuwa wameanza masuala ya kampeni. Wanapiga kampeni kutafuta hatamu nyingine ya uongozi. Sagilu, kumbuka, si mwanasiasa, lakini amejitosa ulingoni, anataka kiti cha ubunge. Kuna mwanasiasa aliyeitwa Mamba. Mamba alitaka pia vile vile ubunge katika eneo moja kati ya maeneo bunge katika nchi ya Matuo. Na huyu Mamba alikuwa mpinzani wa karibu wa Sagilu katika kinyang'anyiro hiki. Sasa Sagilu naye akawa kila wakati anamtusa anamsuta Mamba, akimwambia Mamba kwamba wanasheria si uongozi. Mm-hmm. Wanasheria si uongozi. Lakini huyu mwanasheria alikuwa rafiki wa karibu sana wa Lonare. Kwa hivyo unaona tayari Lonare ana marafiki ambao wanataka uongozi lakini wamesoma na hasa wana sheria. Sijui ni nani huwa anakuwa na watu wengi ambao ni marafiki zake ambao wamesomea sheria na pia yeye ametafuta sana kiti cha uongozi na hajapata. Sijui ni nani. Lakini mtazamaji yeye mwenyewe afikirie aone ni nani huyu ambaye ametafuta kuwa rais wa nchi hii kwa muda mrefu. Nchi ya Matuo. Hatujui ni nani. Lakini kuna mtu amejaribu sana kutafuta rais wa nchi ya Matuo bila mafanikio kwa miaka nyingi. Na watu wanampenda kwa sababu anapigania haki za haki zao. Ana marafiki wengi wazuri ambao wamesoma, ambao wana nia safi. Kama huyu Mamba ambaye Mamba ni mwanasheria mkubwa sana na anataka nafasi hii. Sagilu ni mwanabiashara, pesa ndiye anayo lakini akili pengine hana sana. Tuliambiwa kwamba alikuwa na mtu akimpika akili anatafuta jinsi ambavyo atapata maarifa yake hata kwa kutumia pesa zake. Kwa hivyo ni wazi kwamba hana maarifa sana. Mm-hmm. Lakini ana pesa na yupo karibu sana na rais. Na huyu rais kwa katika kitabu hiki tunamuita Mtemi. Kwa hivyo huyu Sagilu ni rafiki ya Mtemi. Na yeye vile vile ameingia katika siasa. Shida yake kubwa ni mpinzani wake ambaye anaitwa Mamba. Na huyu Mamba ni mwana sheria. Sasa kila wakati anamsuta huyu Mamba akimwambia kwamba siasa na wanasheria si kitu kimoja. Ukumbuke siku zote kwamba siasa ni tofauti na wanasheria. Wanasheria si kwa wanasiasa. Lakini Mamba hakushtushwa na ile. Yeye aliendelea na ari yake ya kutaka kutafuta kitu cha eneo bunge na vile vile kuwasaidia wananchi pale. Kitu ambacho kipo ni kwamba waketu wote walijua kwamba mwokozi wao ni Lonare. Kwa sababu kulikuwa nakumbuka utabaka pale. Anasema utabaka uko wazi. Na inasemekana vile vile kwamba tangu jadi. Kwa hivyo kuna nguza jadi pale. Tangu jadi, vyama ambavyo vimekuwa katika nchi ya Matuo ni vyama vingapi? Viwili. Chama cha ushirika, ushirikiano kunradi, na chama cha mamlaka. Kwa hivyo vyama viwili ni vyama ambavyo vimekuwepo tangu jadi. Kwa hivyo kuna nguu ya jadi inajitokeza pale kwamba wananchi kuna wananchi hawafikiria ama hawajawahi fikiria hata siku moja kutafuta vyama vingine tofauti. Kwa hivyo vile vyama ambavyo vipo vilisalia pale katika uongozi. Na upinzani mtawalia kwamba kuna chama cha mamlaka na vile vile kuna chama cha ushirikiano. Sasa hivi vyama vimekuwepo tangu jadi na sasa hivi ninapozungumza wapinzani wengi na waketo wengi wapo katika chama cha ushirikiano. Na chama cha mamlaka ni chama cha Sagilu ambacho kina Sagilu na Mtemi Lusidi ambacho kina wananchi wengi wa kule wale matajiri. Kwa hivyo wanasema kwamba vyama hivi vilikimbia kila wakati kusajili watu wa eneo fulani. Waona sasa? Sasa hapa hatusemi kwamba wapinzani ndio wazuri. Kila mtu hapa sasa ni mbaya kwa sababu hata hawa wa chama cha ushirikiano wanasajili watu kutoka eneo fulani. Kwa hivyo kila chama hapa kinatafuta sehemu yake. Kwa hivyo kuna utabaka uliopo wazi na vile vile kuna ukabila uliopo wazi. Na ukabila huu sasa umeingia katika sera za kuendesha nini? Vyama katika nchi ya Matuo. Na inaonekana wazi kwa sababu hata katika usajili kila mtu anatafuta watu kutoka eneo fulani. Kwa sababu wanasema kwamba kuna mchezo ya siasa unachezwa. Na ndio maana tunafika sehemu ambapo tupo katika afisi ya Chifu Mshabaha. Na huyu rafiki yetu Lonare yupo pale kumwona Mangwasha. Wakawa wanazungumza. Katika mazungumzo yao, Mangwasha akamwambia Lonare kwamba machifu wote walikuwa na mkutano. Machifu wa nchi yote ya Matuo walikuwa na mkutano mjini Taria. Na walichozungumza hakuna mtu ambaye anajua. Hasa vitu hivi tumeviona. Machifu wanaitwa vyama ambavyo vinaongoza katika serikali.
mara nyingi wakati wa kampeni wanaita machifu, wanaambia machifu vitu fulani ambavyo sisi hatujui wanaambiwa nini, lakini unaona machifu wanageuka tu katika gatuzi lao ndogo pale nchi, pale vijijini machifu wanaanza sasa kuto, kazi yao kuu huwa ni kuendeleza serikali ya kuu katika vijiji, lakini machifu wanabadilika sasa, wanaanza kukampeni na kuanza kusuta watu ambao wanaunga mkono upinzani. Sasa kitu hiki kilijitokeza hapa, machifu waliitwa, na baada ya machifu kuitwa kuna watu fulani ambao walikuwepo walionekana wakiingia katika afisi ya chifu Mshabaha. Chifu alipotoka, unajua sasa chifu Mshabaha ndio yupo katika, anasimamia machifu wote katika eneo nchi hii, wamemtumia kama na mwandishi kurejelea machifu wote. Sasa yeye aliporudi katika afisi yake alikuwa na watu wengine watatu ambao Mwangwasha hawajai waona, hawajui. Na Lonara akamuuliza watu hao walikuwa wamevalia vipi. Mwangwasha akamwambia watu wale walivalia hivi kiobela obela tu. Si kwamba walikuwa watu ambao wanatisha na dhifu, unaweza sema kwamba ni watu ambao wana mpango fulani, walikuwa wamevalia tu. Yaani wapo vivi tu wenyewe wanavyosema. Sasa swala likawa walizungumzia nini haswa. Mwangwasha akasema yeye alivyoona wameingia wakajifungia, alitoka kidogo akaenda nje katika dirisha lililokuwa wazi, akawasikiza wakizungumza. Lakini alisikiza tu chifu akiwa amekasirika akisema hili halitawezekana, lazima wahamishwe. Alisikia mambo mawili, hili halitawezekana, lazima wahamishwe. Sasa akawa anashangaa nani wanahamishwa. Sasa Lonara akamwambia mimi nina watu ambao wananiletea ujumbe, tayari najua mpango ambao upo. Mpango ambao upo ni kwamba Waketu wahamishwe kutoka mji wa Taria, ndiposa warudi kwao Ndengoni, wasiharibu kura za hapa. Wakifika Ndengoni wajichague wenyewe, lakini hapa Taria wasiharibu kura za Mtemi Lusulia na watu wake katika chama cha nini, cha mamlaka. Naam. Sasa Lonara akasema hayo ni machache, yeye atapigania, anajua vile atakavyofanya. Lakini Mwangwasha akawa anambia Lonara kwamba uwe makini, mambo ambayo yanapangwa si mazuri, huenda wakakuangamiza. Lakini kawaida Lonara alikuwa mcheshi, akacheka vile vile kama kawaida, akasema mambo yatakuwa sawa, yatakuwa sawa, ila akamwambia ujichunge. Baada ya yale mazungumzo, Mwangwasha alifululiza moja kwa moja akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani, wanawe wawili, Sayori na Kajewa, walikuwa wameambiwa na mwalimu mkuu kwamba wasiende shuleni kabla hawajanunuliwa sare rasmi ya shule. Kwa hivyo Mwangwasha alikuwa anafikiria akiuliza atatoa wapi pesa za kununua sare. Kwa hivyo Mwangwasha ni mtu ambaye hata pesa za kununua sare za watoto wake hana. Hana. Lakini akawa na, alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake alikuwa anaitwa Mbogulu, tulikuwa tumemzungumzia yule Mbogulu, yule mwoga aliyekataa kumpeleka katika eneo fulani la burudani kutafuta mume. Sasa akawa anafikiria kuhusu kukopa pesa kutoka kwa Mbogulu. Lakini akasema kwamba yeye hapendi kukopa. Akasema hakunadi kupewa msaada, hapendi. Akasema angaa akikopa anajua kwamba mwisho wa siku atalipa, vitu vya bure hapendi. Sasa akaanza kutafuta pesa. Akafungua mikoba ambayo ilikuwepo pale kutafuta pesa kama angaa atapata noti. Kupata chochote. Akawa anafikiria kuhusu kuenda kumuona mwalimu mkuu kumuongelesha. Anga amvumilie kwamba alikuwa anajua kwamba mwisho wa mwezi karibu unakaribia. Na mwisho wa mwezi ukifika atapata pesa. Kwa hivyo anaomba Mwenyezi Mungu anga apate busara, aende amuone mwalimu mkuu, amwambie kwamba ampatie muda kidogo, atashughulikia swala la sare. Lakini anasema kwamba sare yenyewe hata yeye mwenyewe alijua ni mbaya. Sayore ambaye ni mvulana mkembe yule, sare yake tunasema katika sehemu ya makalio mwandishi ndiye amesema ilikuwa imeraruka imewekwa viraka. Kwa hivyo unajua tunaleta dhana ya umaskini eh? No. Na unasema na rinda lile la Kajewa ilikuwa vile vile na matatizo ya imeraruka, alikuwa ameweka fulana masweta, sweta ambayo vile vile pia ilikuwa imefanya nini, imechakaa. Kwa hivyo kuna umaskini unajitokeza pale. Wakati huu akitaka kwenda kulala, akasikia mlango unabishwa. Kumbuka ni usiku. Akashangaa unabisha mlango usiku huu wa Mungu kwa nini? Akaenda kufungua. Akijiambia kimoyo kwamba usiku ni wakati wa kukaa nyumbani. Si kusumbua, ni nani huyu anakuja kusumbua usiku? Alipofungua mlango, alishtuka. Akang'ang'ana kurudisha mlango. Lakini aliyekuwa mlangoni akalazimisha kwa kutumia nguvu kuingia kwa mlango. Akachukua simu. Akawa anataka kupiga simu kwa polisi. Yule aliyeingia kwenye mlango akamwambia, "Unataka kupiga simu uite polisi." Na alikwambia kwamba mapenzi yanatishwa na polisi.
na akamwambia na simu yako wenda yeye na nini credit, chukua simu ndio hii, akiwa ananyoshia simu kapigie polisi, nadhani naogopa polisi. Yule aliyeingia pale alikuwa Sagili, jamaa ambaye amemwandama Mwangasha tangu akiwa msichana. Sasa hivi anavunja Mwangasha na watoto wangapi? Wawili. Ametorosha mpaka mmewe. Kwa hiyo Mwangasha akashangaa, huyu mtu ametorosha mume wangu, ameniandama tangu nikiwa msichana, bado ananiandama tu. Akamwambia una matatizo chungu nzima na inaonyesha katika uso wako. Macho yako alikuwa macho yako ambayo alikuwa marembo sasa hivi yamepotelea ndani ya nini? Ndani ya shimo zilizoko kwenye macho. Kwa hiyo macho kwamba Mwangasha amekonda sana kwa sababu ya matatizo. Akawa anamwambia kwamba nipo hapa kukusaidia. Na iwapo hata hutaki kusikia maneno yangu, chukua hii bahasha. Mhm. Akachukua ile bahasha Mwangasha na akaifurusha nje. Alivyoirusha nje, noti za 1,000 zikatoka pale. Kwa hivyo ilikuwa na pesa. Naam. Eh. Na akamfurusha. Na huyo Sagilo nakamwambia kwamba toka na hongo zako na upotelee mbali, usionekane hapa. Na akafunga mlango. Sijui kama wasichana huku kwetu wanaweza kufanya hivyo. Wapi? Lakini Mwangasha ali hiyo bahasha yote aliirusha nje akamfukuza Sagilo. Kumbuka mmewe hata yupo nyumbani. Alitoroshwa. Na ana matatizo. Tunapozungumza watoto wake hawana nini? Sare. Lakini hapa pesa ametupa nje. Ametupa. Akarudi akawa ameshikwa na hofu. Akajaribu kulala, usingizi ukakosa. Hatimaye akalala. Katika kulala kwake akaota ndoto. Aliota ndoto kwamba kuna kinyama fulani. Kinyama kwa maana kwamba kuna kitu fulani kijitu. Mm-hmm. Kilikuwa kikimfuata mbio, kikikuwa kinafuata mbio, kikiwa kinakimbia na linatoa moto. Natoa moto na moto na pesa. Moto na pesa. Na akawa nakimbia akifika kuhema na vile vile linasimama kuhema. Hili ni ndoto. Hii ni ndoto Mwangasha anafanya nini? Anaota. Akafika sehemu fulani mbele yake kukawa kuna moto. Kwa hivyo anakimbizwa nyuma na jitu ambalo linatoa pesa na moto kwa mdomo na moto. Na mbele sasa kuna moto hizi akapita. Kwa hivyo mbio za safari zinaishia wapi? Ukingoni. Mm-hmm. Lakini alipofika pale akachukua kita cha ambacho kina nini? Kina moto. Akakirushia kile kitu ambacho kilikuwa kinamfuata kijitu fulani. Na likahepa ama likakwepa. Kwa hivyo anamaanisha kwamba ile tanuri ya moto alikumpata. Lile jitu. Baada ya pale akachukua tena kingine na karusha, lakini mara hii kikampata. Kikampiga na pesa ikatapakaa kila mahali. Na sura tatu kaisha akiwa ameamka. Akiwa amenoa, amekuwa katika usingizi ambao ulikuja kwa muda mchache, na baada ya pale akawa naota na akaamka na usingizi ukakataa kuja. Kwa hivyo tunamaliza sura ya tatu pale ambapo Mwangasha anaota ndoto. Ndoto ambayo jitu fulani linamfuata likitema moto na pesa. Nakumbuka baada kabla ya pale kuna jamaa amekuwepo na pesa. Na pesa. Mm-hmm. Pia alivyochukua bahasha karusha, pesa zikatapakaa. Mm-hmm. Nadhani sura ya tatu nakamilikia. Tayari ni saa 6 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Mwalimu, najua tuna vipindi vingi tu na tuna muda mwingi wa kuweza kuangazia hili. Pengine kwa dakika tatu hivi kama kuna lamno la kuangazia kwa sasa ili mengine tuweze kuyachukulia pale uchambuzi zaidi wa sura ya tatu kabla tuingie sura ya 4 tufanye katika kipindi kijacho. Naam. Mambo tu muhimu pengine. Jambo la kwanza, mwanafunzi azingatie mambo muhimu ambayo yanajitokeza. Ukiwa unasoma sura, ukibaza sura fulani, chukua kalamu, andika mambo muhimu ambayo yanajitokeza. Jambo la kwanza tumeona kuna ukabila, kuna utabaka, kuna siasa, kuna uongozi mbaya, kuna vile vile masuala ya unyanyasaji vile vile, na kuna vile vile masuala ya udhalimu na ukatili ambayo yanajitokeza pale. Kitu kingine, sifa za uhusika tofauti tofauti, na vile vile waangalie mandhari. Mandhari na wahusika tofauti tofauti. Waangalie Sagilu pale, amesawiriwa vipi, Lonara amesawiriwa vipi, Chifu Mshabaha amesawiriwa vipi, Mwangasha mwenyewe amesawiriwa vipi. Wakati unafanya hivyo nadhani utakuwa unajaribu kuelewa kitabu. Alafu ukienda sura ya 4 sasa, huu angaa umepata mambo muhimu na vile vile umewachambua wale wahusika kiunda. Nadhani ni hayo tu nimesema katika sura hii, na ndio nisirudi tena kwa sababu ya muda. Tukutane wiki kesho, nadhani nitakuwepo wiki kesho. Kesho wale ambao watakuwa Monica Chakol, tukutane kule katika hafla ya wanahabari shule za Magharibi, tutakuwa kule nadhani
Kwa hivyo wale ambao watafika tutakutana. Kutoka kwangu sina la ziada hadi weekend kesho. Wale ambao wananitafuta kwenye nambari ya simu, nambari ya simu ni 0712-366-932, 0712-366-932. Kwa heri kwa sasa. Naam, saa 6 dakika 2. Asante sana mtazamaji kwa kutenga muda wako kuwa nasi kwenye kipindi cha Dawati la Lugha kuanzia saa 5 hadi saa kuanzia